ya ujumbe mkali unaowafikieni siku ya leo. Watu wanakwenda kujichanganya na dunia huku wanamsahau Muumba wao. Sikia maneno ya watu wanavyosema, sikia maneno ya watu wanavyojifariji. Wanapona njili na ubiriwa, wanasema kwamba wamekosa kazi wale. Wanapona unakuja kanisani, wanasema kwamba wapoteza mda bure. Hivyo nivyo wanavyo sema wao. Ni vyo wanavyo sema wao. Funda mfupa bado meno ya po mama, kamburini ya kunambia sewewe kulara. Wanasema kulara, kulara ungali yae. Wanasema ungali yae. Hizo kauli wanazo jisema watu wa sasa. Sana walio kutangulia wote waliacha, jua kwamba nawe mpendwa utaiacha. Tengeneza maisha yako, dunia mbaya wambie ni kweli ndugu yangu, dunia inapita na mambo yake yote. Lakini cha maana tutashauri ndio wewe mzima. Impossible.
angalia uliko wanguka. Kinakata na ibera dunia inapita na mambo yake yote. Nakuomba, nakuomba, achana na dunia. Nakusi, nakusi, achana na dunia. Nakuomba, nakuomba, achana na dunia. Sikia ujumbe huo na ukate shauri mbele yangu, bado wewe ni mzima. Nunca he posicutado ya la dunia.